mkubwa. Naomba lift. Naomba lift mkubwa. Wani unasimamishaje gari? Naomba lift taki. Nimechoka sana. Nani ngekugonga hapa sasa unasimamisha gari? Unaenda mbele ya gari? Nizame na baba. Nizame mkubwa, naomba lift. Nivivije tu hapo mbele. Nimechoka. Gari yangu sio matatu. Waje nikwambie, gari yangu sio matatu. Abana, sijasema hivyo. Nisaidie tu lift. Nivivije tu hapo mbele. Kwanza unatoka wapi? Mimi natoka hapa kona, hapa kwa kona, hapa. Nilifutwa kazi. Wani ulikuwa unafanyanga nini? Wana chunga ng'ombe. Endelea kuchunga ng'ombe. Mkubwa, naomba unisaidie mkubwa, usiniwache. Nimechoka na nimesikia njaa sana. Eh. Naomba tu mkubwa. Sawa, funga mask basi. Yenye niko nani chafu? Funga mask. Asante mkubwa. Nipita wapi? Fungua hapa. Nifungua hivi? Fungua hapa. Eh. Na usi hapa na hebu panguza mguu kwanza ndio uingie gari. Mkubwa ziko sawa. Panguza mguu ziko sawa. Panguza matope. Kwani nataka kuingia gari yangu na matope? Mkubwa naomba nisaidie mkubwa. Nisaidie. Panguza matope huko. Mkubwa nisaidie tu naona. Panguza matope huko. Acha kuingia gari na matope. Acha nikanyaga huko kando. Eh, tubanguza matope. Mkubwa naomba niza. Ama niende. Hebu nifungie gari. Hebu nifungie gari. Mkubwa usiende, nipe lift. Panguza matope huko. Kwani nataka kuingia gari yangu na matope. Unajua bei ya kuosha gari? Mkubwa. Unajua bei ya kuosha gari? Mkubwa. Eh? Naomba. Eh, naomba unisaidie tu mkubwa. Panguza kwanza basalamu kuje. Sasa nitapanguza wapi na hakuna maji mkubwa. Nisaidie mkubwa. Konyasi, wacha kunisumbua. Ama niende. Mkubwa, wacha niingie. Mkubwa, wacha niingie mkubwa. Wacha niingie. Nipe lift. Hebu ingia. Asante. Na ukae mzuri, funga pele. Ni gani sasa hiyo? Funga mshipi. Ni gani iko wapi? Funga mshipi, wacha kunisumbua. Mkubwa, ni gani sasa? Sichu ni gani? Ukisaidia mtu lift anaanza kukuja kukufuata. Ndio mkubwa.